Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Chat TV watarabu dani na michezo tumekusogezea habari kuhusiana na kikosi cha klabu ya Simba Sport Club kinachoanza kwenye mchezo wa leo kati ya Simba Sport Club vs FC Platinum kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Mchezo huu unapigwa saa 11 kamili jioni uwanja wa Mkapa pale, wakati kikosi cha Simba Sport Club kipo chini ya kocha Mbelgiji, kocha Steven. Wakati kwa first 11 kwa siku ya leo ni kwamba golini yupo kipa makini kabisa Aishi Manula, nambari 2 yupo beki wa pembeni ambaye anajua kukimbiza mpira kwenda mbele Shomali Kapombe, namba 3 yupo Mohamed Huseni aka Tisha Balala, moja ya beki makini kabisa mwenye uwezo mkubwa kabisa wa kusogea mbele na mpira akitokea pembeni, wakati nambari 4 yupo Joash Onyango, nambari 5 yupo Pasco Wawa beki mwa Ivory Coast huyu. Nambari 6 kwa siku ya leo atakuwa Said Ndemla akichukua nafasi ya Jonas Mkude ambaye kwa sasa amesimamishwa kwenye kikosi hicho cha Simba Sport Club, wakati nambari 7 yuko Lali Bwalya, nambari 8 yuko Elasto Nyoni, mmoja ya vilaka makini kabisa ambao unaweza kumpa namba yoyote ukiachilia kipa na akaicheza kwa kuitendea haki kabisa. Nambari 9 yupo Medi Kagele, mmoja mchezaji wenye historia kubwa kabisa ndani ya klabu ya Simba kwa upande wa mabao, wakati nambari 10 yupo Kratos Chama, fundi makini kabisa ambaye anaaminika kwenye kikosi cha Simba chini ya uongozi wa kocha Steven, wakati nambari 11 yupo Luis Mixon, mmoja wa viungo ambao kwa sasa wanatisha kweli kweli ndani ya klabu ya Simba Sport Club pale. Wakati sabu au kikosi cha mabadiliko, kuna wachezaji wengi pia hapa. Kuna kipa Beno Kakolanya, yupo Gadiel Michael, yupo Ibrahim Ame, yupo Mzami Luyasini, yupo Hassan Dilunga, Chris Mugalu na Milaji Asmani. Na kwa siku ya leo tegemee kumuona Chris Mugalu mdao wote, ambapo anaweza kaingia kwenye mchezo wa leo kwa sababu unaambiwa kwenye mazoezi ya mwisho ameonekana kuwa mwiba mkali kabisa, akifanya vizuri kabisa kwenye mazoezi ya mwisho ya klabu hiyo. Kwa maana hiyo ni kwamba mchezaji huyo kwa siku ya leo anaweza kupata nafasi ya kuingia kwenye mchezo huu. Hasa nafasi ni yako wewe shabiki wa Simba Sport Club kujimwaga kukaachia komenti kuhusiana na mchezo wa leo. Na kisha maoni yako hapa kwamba klabu ya Simba kwa siku ya leo basi itapindua meza au mambo yanaweza kuwa tofauti. Achia maoni yako hapa, pia unaweza kaachia utabiri wako kuhusiana na idadi ya magoli ambayo yatafungwa kwenye mchezo wa leo kati ya Simba Sport Club vs FC Platinum. Sasa sisi tunaiombea klabu ya Simba Sport Club iweze kushinda mchezo wa leo ili iweze kuendelea hatua inayofuata ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kwa sababu uzalendo lazima utangulie kwenye mechi kama hizi, ukizingatia kwamba Simba Sport Club inaliwakilisha taifa zima la Tanzania kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa Mr. Sporty, ni kusogezea habari zote za kimichezo. Asante, naenda kufuatia vipindi vingine vya Chat TV.